take me. Unajua kupata mtoto kiume ni jambo linalohitaji ushirikiano wa pande zote mbili, yani mke na mume, na ni jambo linalohitaji hatua kwa hatua na kwa makini zaidi. Ingawa njia ambayo nitakupa mimi haimaanishi kuwa inaweza kufanya kazi kwa 100%, bali ni njia ambayo imekuwa ikitumika mara kwa mara na ndio njia rahisi, na ukifuata unaweza kupata mtoto wa kiume kwa 75%. Mwaka 1960 mwanasayansi Landrum Shettlers aliandika kitabu kinachohusu uchunguzi wa jinsi ya mtoto. Mwanasayansi huyu wa tiba ndiye aliyeleta nadharia yake ambayo iliyojikita zaidi katika vitu vilivyomo ndani ya seli, yani malighafi za kijenetiki ziitwazo chromosomes, ambazo ndio hutumika kama na kama ikitafuatwa vizuri basi inaweza kuwa na mafanikio. Sayansi ya kijenetiki inaweza kuwa mwanamke huwa na mbegu ya XX. Sawa, sayansi ya kijenetiki inaeleza kwa mwanamke huwa na mbegu ya XX na ya kiume ni XY, na pale yai lake linaporutubishwa hutokea mgawanyiko wa seli na mabadilishano wa malighafi za kijenetiki hutokea. Hivyo kiumbe kinachotungwa, yani mtoto, huwa na nusu ya malighafi ya kijenetiki kutoka kwa mama na nusu nyingine kutoka kwa baba, na akipata mbegu XX huwa ni jinsi ya kike na akipata XY ni kiume. Sasa kiasili mbegu Y huwa ni ndogo kimaumbo, zina muonekano mkubwa lakini hufa mapema ukilinganisha na zile za kike, yani X ni kubwa, hazina kasi lakini huishi kwa muda mrefu. Kwa kutumia ufahamu huu ndipo mwanasayansi Shettlers akaweka nadharia ambazo zimetumika katika uchunguzi wa jinsia. Kuna hatua 5 za kufuata kwa makini ili uweze kufanikiwa, ingawa haimaanishi kuwa ni lazima ufanikiwe, kwani hatua hizi huongeza nafasi zaidi ya kupata jinsi ya kiume, na kwa yule atakayehitaji jinsi ya kike afanye kinyume cha hizi hatua 5. Sasa hatua ya kwanza ni hii hapa. Hatua ya kwanza ni kugundua wakati wa ovulation, ama siku ambayo yai la kike linatoka. Hiki ni kipindi ambacho yai la mwanamke lipo tayari kurutubishwa na mbegu ya kiume, hivyo mimba huweza kutungishwa. Sasa ili kugundua kuwa upo katika ovulation, inabidi kufuatilia yafuatayo. Inabidi uwe na chati ya kuangalia na kufuatilia ute wa kizazi unaotoka ukeni, maana muda mfupi kabla ya ovulation ute huwa majimaji na wa kuvutika, hufanana kama vile wa mayai ya kawaida, nikimaanisha ya kuku ambayo yamezoeleka kwa wengi. Ni vizuri kupanga chati hii kwa zaidi ya miezi 3 ili kusudi uwe na uwezo na uzoefu wa kugundua tofauti ya ute. Vile vile inabidi uwe na chati ya kuweka rekodi joto la chini la mwili wakati ukiwa umepumzika, nikiwa na maana mara nyingi ukiwa umelala. Joto la chini la mwili hupanda kwa nyuzi joto 0.5 centigrade kipindi cha ovulation. Ni vizuri chati hii iwe pamoja na ute wa kizazi kusudi uweze kufuatilia mabadiliko haya kwa pamoja. Kipimo cha kugundua ovulation ni kipimo ambacho huangalia kwa wingi homoni aina ya luteinizing ambayo hutolewa kwa wingi kipindi hiki, lakini kipimo hiki ni vizuri kufanya mara 2 kwa siku, kati ya saa 5 asubuhi na saa 9 mchana au alasiri, vile vile kati ya saa 11 jioni na saa 4 kamili usiku. Hatua ya pili, hii ni hatua ya kutegea wakati mwafaka wa kufanya tendo la ndoa. Ni vizuri kufanya tendo la ndoa kipindi cha saa 24 kabla ya ovulation na saa 12 baada ya ovulation, kwa sababu tindikali na utelezi katika ute wa kizazi hupungua, na hivyo usaidia mbegu za mwanaume hasa aina ya Y kusafiri haraka na kulifikia yai la mwanamke na kulirutubisha. Hatua ya tatu, pendelea mtindo au style inayofanywa na wanyama kama mbuzi wakati wa tendo la ndoa, yani mtindo wa mwenza wako kuinama. Mtindo huu huwezesha mlango wa uzazi kuwa karibu na sehemu ya kiume. Pia huingia umbali mrefu zaidi ndani ya uke. Hivyo basi mbegu za kiume humwaga karibu na shingo ya kizazi na kulifikia yai kwa haraka zaidi. Hatua ya 4, ni muhimu mwanamke kufika kileleni kabla ya mwanaume. Kufika kileleni kwa mwanamke husaidia kubadili mazingira katika uke wake na kuwa ya ukakasi, yani alkaline. Hivyo husaidia mbegu ya kiume Y kuwa imara zaidi, na uke huwa na tindikali huipunguza uimara wa mbegu ya kiume. Lakini hatua ya 5, hii ni kwa upande wa mwanaume. Ni vizuri kuvaa nguo zisizoweka joto kali na kubana. Unapaswa kuvaa kama ni nguo ya ndani iwe ndogo, kama ni nguo ya ndani au nguo ambazo hupwaya na zimetengenezwa kwa pamba. Nguo za ndani zinazobana ambazo huongeza joto hupunguza idadi ya mbegu za kiume. Joto pia hupunguza ubora na utengenezaji wa mbegu za kiume. Vile vile inabidi kunywa vinywaji vyenye caffeine kabla ya tendo la ndoa. Hii huongeza nguvu ya mbegu za kiume aina ya Y. Lakini pia mambo mengine ya kuzingatia ni mlo. Hakikisha unakula vizuri wiki moja kabla ya siku ya tendo la ndoa. Tafiti zinaonyesha kuwa ulaji wa vyakula vyenye sukari